أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابة أجمعين. بعد دعوة الإسلام تنعندنا فتاوى شيخ الإمام الرباني الشيخ أحمد الخليلي ناليو توكو katika mlango wenye kuhusiana na kunyoa au kupunguza baada ya kumaliza ibada za hija na umra. Anauliza mwenye kuuliza, anasema vipi kuhusu mtu ambaye kwamba amefanya umra, na tukisema umra katika mambo haya na haji hukumu yake ni moja, vipi kuhusu mtu ambaye kwamba amefanya umra na baada ya kumaliza ibada zake za umra akavaa nguo iliyoshonwa kwa kusahau, yani kabla hajanyoa akavaa nguo iliyokuwa imeshonwa, na baada ya muda mfupi akakimbilia kwenda kunyoa au kupunguza nywele, lakini wakati huo huo yani akakumbuka kwamba da, kumbe nilikuwa sijanyoa, akaenda akanyoa sasa. Lakini kenda kunyoa wakati huo huo, zile nguo ambazo kwamba ni nguo za kushonwa bado kazivaa, akaenda kapunguza wakanyoa na nguo zile anazo vile vile. Je, mtu huyu kinamwajibikia kitu gani? Jawabu: mtu ambaye kwamba atafanya ihramu, atahirimia kwa ajili ya hija au ya umra, na akavaa nguo iliyokuwa imeshonwa baada ya kuwa ameshatekeleza ibada za hija na kabla ya kunyoa au kupunguza tabane, basi mtu huyo inampasa lazima achinje, kwa sababu kenda kinyume na sunna. Kwa hivyo atafanya nini? Atachinja. Wallahu alam. Swali: je, unasemaje kuhusu mtu ambaye kwamba, au unasemaje kuhusu kitendo cha mtu kujinyoa mwenyewe au kujipunguza mwenyewe kwa ajili ya kuhalalika, yani kutoka katika ibada za hija, yani kutoka katika ihram, mtu akajinyoa mwenyewe au akajipunguza nywele mwenyewe, je, hilo linajuzu au halijuzu? Jawabu ni kuwa hakuna pingamizi kufanya hivyo, isipokuwa ni kwamba jambo hilo ni makruhu tu, na makruhu yenyewe si kwamba makruhu ya haramu, ni makruhu tanzihi ya kujitakasa tu basi, kwamba kuacha ni bora, lakini ukifanya hivyo hakuna ubaya. Na makruhu hii inakuwa wakati gani? Inakuwa wakati, anasema shekhe, yupo mtu mwingine ambaye kwamba anaweza akalifanya hilo, akakunyoa au akakupunguza, ili kwa yeye ndo afanye hivyo. Lakini ukijifanya mwenyewe pia hakuna ubaya. Na swali linalofuata tabaan ni hilo hilo. Swali lingine linasema, je, mtu ambaye kwamba anafanya ibada za hija au umra, je, anaweza akamnyoa au akampunguza nywele mwenzake, akamkata, yani akamnyoa akamkata nywele mwenzake kabla ya kuwa yeye ameshajinyoa, ameshanyolewa au ameshapunguza, yani kabla ya kunyolewa yeye kwanza, au kujinyoa yeye au kujikata yeye, akamkata mwenzake au akamnyoa mwenzake, je, jambo hilo linajuzu? Jawabu ni kwamba hilo si haramu, isipokuwa ni makruhu tu, si haramu na ni makruhu, kama tulivyosema, karahata tanzihi, si kwamba ni makruhu ambayo kwamba inzito, yani kuacha tu ni bora. Wallahu alam. Na swali linalofuatia takriban maana yake ni hiyo hiyo. Anauliza mwenye kuuliza, anasema ni jambo gani ambalo kwamba ni halali au linafaa kulifanya, kulifanya mtu ambaye kwamba, au kulifanya haji mtu alikwenda kufanya ibada za hija baada ya kuwa ameshanyoa
au amesha kata nywele. Je, hapa ni mambo gani ambayo kwamba sasa hivi ni halali kuyafanya? Kuna mambo kazuiliwa eh? Yaani mtu ambaye kwamba ameharimia, kuna mambo hakatazwa asiyafanye. Sasa je, baada ya kuwa ameshanywa sasa, ni mambo gani ambayo kwamba kwake ni halali, mambo gani ambayo kwake ni haramu? Jawabu ni kwamba kila kitu hapo tena kinakuwa halali isipokuwa maingiliano, kitendo cha ndoa tu basi ndio kimezuiwa. Yaani baada ya kushanyoa, ukishanyoa au ukishakata tarehe 10 ile, sawa basi hapo tena kama perfume utatia, kama nguo ya kawaida utavaa iliyoshonwa, lakini hutokutana na mke wako kindoa. Hilo tu basi ndio ambalo limezuiwa. Swali, je, mtu ambaye kwamba kenda kunyoa kwanza kabla ya kuchinja na kurembea mawe, kurusha mawe, je, mtu huyu kinamwajibikia kitu gani? Kwa sababu ndivyo mpango wake, siku ile kwanza tarehe 10 unakwenda unapiga mawe pale kwanza, sehemu ya kwanza ile, alafu unakwenda unachinja, ukimaliza tena ndo unanyoa. Kunyoa jambo la mwisho yani eh. Huyu kwa bahati mbaya akanyoa kwanza, alafu ndo kenda kuchinja na kurusha mawe. Je, mtu huyu kitu gani ambacho kwamba kinampasa afanye sasa? Jawabu ni kwamba katika masala haya kuna khilafu baina ya wanavyuoni. Wengine wanasema kwamba aliyefanya hivyo kwa kusahau basi hana ubaya. Na hii ndiyo kauli ambayo kwamba ina uzito, kwamba atakayefanya kwa kusahau hana ubaya. Na hii ni kwa sababu ya hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, iko hadithi kwamba alikuwa anamwambia mtu kama huyu kakosea hivi, kafanya hivi, ikawa anamwambia la haraja. Irmi wala haraja. Rembea mawe wala hakuna ubaya. Na mwingine kenda akakosea hivi, akaambia inhar wala haraj, nenda kachinje na hakuna ubaya, hakuna uzito. Kwa hivyo hivi ndio chenye uzito, kwamba ikiwa kafanya kwa kusahau hakuna uzito. Lakini maulama wengine wanasema kwamba atakayefanya hivyo basi itampasa mtu huyo achinje, atoe damu achinje, ili kuiweka sawa ile sunna ambayo kwamba ameikosea. Hiyo ni kauli ya pili ya maulama, na labda wao wanaona kwamba hadithi zile zilikuwa ni special kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam lakini kama nilivyosema, kauli yenye nguvu, rajih na uzito ni hiyo ya mwanzo, kwamba atakayefanya hivyo kwa kusahau hakuna ubaya, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hukumu na uzito wa yeye ndio ambazo kwamba zimetuhusu sisi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba yeye ndio ambaye kwamba tunamuiga Hadi hapa umekwisha mlango huu ni mfupi sana kwenye kuhusiana na mambo ya kunyoa au kupunguza nywele. Sasa hivi insha Allah tabaraka wa taala tunakuja katika mlango wenye kuzungumzia masala ya kutoka Makka kwenda Mina na kinyume chake vile vile, kutoka Mina kwenda Makka. Naam.